Haya, somo la saba jamani. Hili somo tuanze kujifunza sasa kuzizoea major scale. Do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Hiyo solfege kwenye major scale. Kwa hiyo tufanye mfano wa G. Kumbuka elephants and donkeys grow. Kwa hiyo G. Kwa hiyo do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo nashika wapi? Open. Alafu chumba cha pili, chumba cha nne kwa kidole hiki, alafu chumba cha tano kwa kidole hiki. Lengo pia ni kuzoesha vidole vyote viweze kushikana kwa yote. Re mi fa, kisha tunakuja na hiki. So so la so la ti do. Sol la ti do do ti. Unaweza kurudi kwa hivi. Do ti la so fa mi re do. Kama ulivyokuja. Re mi fa sol la ti do. Kisha narudi kwa kidole hiki hapa. Ti la, kidole hiki hapa, so, alafu fa, mi, re, kama ulivyokuja. Kwa hiyo hiyo ni horizontal, unavotoka huku kuja huku, alafu kuna vertical ya kupandisha, kwa hiyo unaweza kuanzia hapa hapa, do, do, ti la, so, so, ya, so, fa, mi, re, do. Kwa hiyo, do, ti, hapo naanza nyingine. Do do ti la so fa mi re do. Kuna do nyingine hapa kwenye uzi, kwa hiyo do do re mi fa so la ti do. Kwa hiyo kianzia huku inakuwa do ti so fa mi re do. Hapa natumia kanuni ya kila kidole kwenye fret au chumba chake. Kwa hiyo kama nota iko hapa ni ya chumba hiki. Nota ikiwa hapa ni ya kidole hiki. Nota ikiwa hapa ni ya kidole hiki. Hiki kinaruka kwa sababu hapa hamna nota. Ukija hapa iko hapa na inakuja hapa. Hapa. Alafu hapa, alafu hapa. Kwa hiyo do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo kianza nyingine hapa kidole hiki na do. Hapa tumeshia do ti la so fa mi re do ti ti. Kwa hiyo ambayo hii inakuwa ti do ti na kuja la so fa mi re do. Ziko chini sana, zinanishinda kuimba vizuri. Kwa hiyo lakini ni re mi fa so. Kwa hiyo sorry, hapa ni kwa hiyo re mi fa sol la ti do do re do do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo unaona kwamba, kwa hiyo tunaanza kaanza huku tena. Kwa hiyo hilo pia ni zoezi ambalo unaweza ukafanya kwa ajili ya kuzoesha vidole, lakini pia kuifahamu major scale na jinsi unavyoweza kuzunguka kwenye fretboard jinsi unavyopenda. Lakini pia tukiishia hapa tunaweza tukaendelea pia, kama kuna hii ni kama ni do, kwa hiyo itakuwa vile vile do re, badala ya kuja huku tukaanza vertical tena ya kushuka. Kwa hiyo inakuwa do re mi fa sol la ti do.
kwa hiyo do nyingine iko hapa. Kwa hiyo ukipiga hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo ukifika hapa unaweza kurudi huku au unaweza kuendelea pia hapa. Ukifika hapa unaweza kuendelea. Ambayo ilikuwa ambayo ndio hiyo inaendelea hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuja kuona kwamba ni muunganiko, unaweza kuanzia popote ukaishia popote. Ndio faida ya kujua kwamba nota gani iko wapi, nota gani iko wapi. Kwa mtu ambaye amepitia video zangu za gitaa, ushajua majina ya nyuzi kwa sababu yanafanana. Skeli zilivyopangwa ni hivyo hivyo, kilichobadilika kwamba nyuzi tu zimekuwa kubwa na hili ni gitaa la bass, lakini vinginevyo zingine zote zinafanana. Asante.